habari yako, na leo ni siku nyingine basi tunakutana tena. Tunaenda kufanya mazoezi ambayo haya mazoezi yatawasaidia watu wengi sana. Okay, wacha nikae. Haya mazoezi yatasaidia watu wenye matatizo ya unene kupita kiasi. Najua kuna watu ni wanene kupita kiasi ambao hawawezi kufanya movement ya aina yoyote. Sasa haya mazoezi yanaweza kukusaidia wewe kuepukana na zile movement ambazo zitakuumiza magoti au zitakuumiza enka. Okay, tutaenda kufanya mazoezi sita kwa siku ya leo ambayo ni mazuri, ambayo yatakufanya kwanza ujisikie bored, ujisikie uvivu wowote. Okay, tuungane na mimi basi tukianza zoezi la kwanza hadi la mwisho. Na zoezi letu la kwanza tunaenda kufanya linaitwa leg swing. Tuone basi leg swing unafanyaje. Okay, hiyo ni leg swing. Tunaenda kufanya zoezi lingine ambalo linaitwa lunges. Tunafanya lunges, unafanya hapa. Okay, hiyo ni lunges. Tunakwenda kufanya zoezi la tatu ambalo linaitwa jumping jacks. Okay, tutafanya jumping jacks. Okay, hiyo ni jumping jacks. Kumbuka, mimi nafanya 12 au 10. Wewe unaweza kufanya 20, ukafanya 30, inategemea na uko fit kiasi gani. Sasa twende kwenye zoezi la 4. Zoezi la 4 linaitwa jumping squats. Twende tuone jumping squats tunafanyaje. Okay, kama nilivyokuambia, jumping squats, ukifanya jumping squats, jumping jacks, kitu yote, kama unaweza kufanya 20, unaweza kufanya. Usinifate mimi kwa sababu nafanya 10. Hii inakuonyesha tu ni aina gani ya zoezi ambalo unaweza kufanya na likakusaidia basi kufanya kitu kinaitwa cardio kabla ya kufanya mazoezi ya tumbo. Lazima ufanye haya mazoezi alafu ndio ufanye zoezi la tumbo. Okay, twende zoezi la 5. Ambalo vizuri sana hili zoezi. Hili zoezi alitofautiani sana na jumping jacks, lakini hii inaitwa jumping star. Tunafanya jumping star, tunafanya kama hivi. Okay, hii sasa hii ni jumping star. Iko tofauti na jumping squat, nadhani wewe mwenyewe unaiona inakuwa vitu tofauti. Okay. Sasa tunakwenda kufanya zoezi la 6 ambalo linaitwa close lunge. Okay, hiyo ni cross lunge. Sasa tunafanya zoezi la mwisho kwa siku ya leo ambalo linaitwa
squats. Okay. Nashukuru sana kwa kunifuatilia. Kwa siku ya leo tuishie hapa. Tumefanya mazoezi 7. Next season tutaendelea na mazoezi mengine. Ulikuwa na yule instructor wako. Kasim. Okay. Jina langu naitwa Kasim kama ulivyosoma hapo nyuma, na pia mimi napatikana Arusha. Niko Arusha. Watu wote wa Arusha na Moshi naweza mkanitafuta. Pia nafanya personal trainer. Kama unanihitaji na kuja nyumbani kwako, kama una sehemu kubwa, tunafanya tukiwa nyumbani kwako. Okay. Bas. Kama mnaendelea kunifuatilia, namba zangu za simu ni zile zile, sijabadilisha. 0759 188942 au 0750787 59 74 59. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Bye bye.